ni nini mnataka? Nini wafugaji? Kitu gani mnataka? Mimi ningetaka kusikia kwenu. Na nitawapatia nafasi. Museme kabisa ni kitu gani mnataka. Maana popote kuliko kuna vita. Nilikuwa mwaka mzima kwa huyu ndugu yangu huyu LCIC commissioner. Kutoka Marsabit, nilikuwa na DCC Ruto huko. Again, ni wafugaji wanauana, wanafujana, wanaharibu kila kitu kwao kule Marsabit. Bali huyu bwana county commissioner kutoka Samburu anatoka. Kule Mandera nilikuwa huko. Again, jamii yao wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Ilitumia karibu